Mentira, fica com o olho. Mas está lá e não subir. Está. Nabebaka hivi. Sikia. Najua umenipiga kila kitu. Na dada yangu anakupenda sana. Lakini unachomfanya dada yangu sio kitu kizuri kabisa. Sasa ni kwa uzuri na kwa ubora. Hebu mruhusu dada yangu basi aweze kurudi nyumbani. Umenisimamisha nikajua unaongea vitu vya maana. Alafu nimepoteza muda kukusikiliza. Lakini sio kwamba nakudharau, ila umenifurahisha kwa maneno yako. Nisikilize. Siku zote mapenzi hayaingilii bro. Alafu dada yako kanipenda mwenyewe. Namlisha, namvesha, anakaa kwangu unajua. Alafu hii ni kama dabi ya mataifa mawili tofauti. Hayaingiliwi hata siku moja. Sawa. Mwanangu unajeuri sana unajua. Tena unadharau kinoma yani. Lakini sometimes uangalie na watu wenyewe wanaletea dharau. Sio mimi. Hivi hata ungekuwa wewe. Eh? Unamwona dada yako anateseka kama hivi. Ungejisikiaje bro? Na maana anapokuja kukufuata hapo anapenda amani. Sawa, sitaki mambo mengine yaendelee kuendelea. Mimi napenda sana amani. Hebu jaribu basi kunielewa ninachokwambia. Mrudishe dadangu nyumbani. Alafu nisikilize. Huu mwili wako sikudanganye. Sawa. Mimi ni shemeji yako. Na mtunza dada yako. Kuwa na heshima basi. Sawa. Alafu. Ushawahi kusikia wapi mapenzi yanaingilia? Wapi umesikia? Au wewe unataka kumla dada yako? Kweli mwanangu unavuka mipaka unajua. Ndevu zinakuchanganya hizo au sio? Isura utakapoiona raundi ya pili. Ujue ni balaa tu nitakayoendelea. Sipendi unirudishe katika enzi zangu zile. Naomba amani iendelee. Mrudishe dada yangu. Bro. Mimi nikichafukana kwa mtu mmoja mbaya kinoma. Alafu pia ni mtu mmoja mstaarabu hatari. Kwa hiyo
kufanya juu chini dada yangu aanze kurudi. Ile ndo furaha yangu najua. Wanakwambiaje? Shughuli za wanaume kwa vulana nakaa pembeni. Nakupa neno hili uondoke nalo. Ukitaka kuruka agana na nyonga. Kazi nataka tukupe. Mtakati hapo. Kuna mtu amehamia. Sawa? Kwa tunataka ufuatilie. Si unanielewa? Mazingira yote uangalie pale ndani. Kuna nini na nini? Bila usije ukazingua. Usije ukazingua. Chezeshe. Wendo flonta. Mwenye unaelewa, majukumu yako unaelewa. Sawa? Kufanya hiyo. Dogo, fata kile ulichoambiwa. Discipline chance. Nakupa nafasi nyingine. Fanya kwa haraka zaidi. Nakupa siku mbili tu. Tekeleza majukumu yako. Dogo, fata tulichokuambia. Nakupa siku mbili. Fanya kazi kwa makini zaidi. Mabro, nini shawai kuharibia kazi zenu? Sijawai kuharibia kazi zenu hata siku moja. Zingatiwe. Utaratibu uko pale pale. Utakutana Gaza. Na kwa mimi dogo. Mwendo ule ule. Mraji, ninakwambia kwa mara pili, wale watu si watu wazuri kabisa. Unadhani nisipoa skills za wale au nisipofanya kazi na wale nitamsaidiaje mama yangu? Najua unaumia, ila huna uwezo wa kutusaidia sisi. Pasa, ila mimi nilikuwa nimekuja kwenu kwa ajili ya kupata taarifa kwamba masomo yetu yalikuwa yanaanza rasmi leo. Basi sawa, twende tukasome. Basa, tutaanza na somo la sabati. Twende. Thank you.
Wewe. Hebu rudi. Huku unaenda wapi? Eh? Huku ni kwangu. Ulikuwa unakuja kufanya nini? Na umemfuata nani? Umeleta kitu gani huku kwangu? Sina kuuliza wewe. Siku za mwezi ni 40. Nitajua ukweli kuhusu mama yangu tu. Eh? Unasemaje? Wewe mtoto? Wewe mtoto wewe? Wewe Miraji? Miraji? Wewe mtoto? Na kitu amefahamu nini? Wacha kuleta kizazao. Kajua nini? Ila nitajua tu kama kuna kitu kafahamu.